2026 tarehe 25 mwezi wa pili, NGCDF ya Burabu in terms of bursary imepeana 43,469,298 milioni 43,469,298. Asante, hakuna makofi kwa mazuri. Asante sana. You can now go with your check. Yangu ni kuambia asante kwa kukuja, number 1. Number 2, bila hii check imetoka hapa, there are issues saa ingine unaona kwa mtandao, Arama yeye anapeana 22,000 per student, na wewe mbona unapeana 4,000 5,000? Does anybody have the answer? You have the answer. Why am I not giving 22? Number 1, population. Number 2, constituency kama Nairobi ati Nakuru West is in town center. Iko town katikati. Kila mtu ako na maji ya municipal, si ndio? So weki maji. Kila mtu ako na stima. Town katikati, weki stima. Kila barabara zimetengenezwa na county, zote ni za lami. Utumii pesa kwa lami. So hiyo pesa yako yote unaweka wapi? Kwa bursary. Unaona? So rural constituencies have more challenges than urban constituencies. Take an example. Dagoretti North. Dagoretti North iko na public school ngapi? 1. Lenana High School. Mimi niko na 167. Are you seeing the imbalance? Na mnaona? 1 public school, sisi tuko na 160. So saa ingine hii mitandao isiwadanganye sana. So yeye anaweza kusema 70% of my annual allocation for CDF itaweka kwa bursary. Hapo utapatia mtoto 30,000 very comfortable. Because hakuna shule una build, you have only one school, the rest are private schools. Na watoto wote unapeana ni wa public. So ile imepatikana kidogo, tushukuru Mungu. Number 2, I want to thank provincial administration through Bwana Kamande. There we have partnered very well. Sio mambo ya bursary mnasaidia, ni mambo ya security, mambo ya mapping. Wale watoto wamebaki huko, masimu napata kuna mtoto hapa sijui nini namna hiyo, na tukipatia kinabuga hapa na kesha yao wanachukua immediately pesa baadaye, and that is what the government says, ndio pesa baadaye. Because like now you have admitted watoto si wameenda midterm, kutoka midterm, imagine kutoka wafungue shule mpaka saa hii watoto wamekuwa wakisoma bure. Saa hii ndio pesa inaingia kwa mashule. So I want to thank you so much wale principals wote, Kiabonyuru, Mekenene, Nyansiongo, Isise, thank you so much kwa kushirikiana. Kiabonyuru, this time I think we had over 130 students who went to university. I think 136 if I'm not wrong. There is a time, kuna wakati 2014-2015 watoto walienda university Kiabonyuru wengine walikuwa 2. Imagine ward mzima. Saa hiyo Nyansiongo peke yake ilikuwa inapeleka sijui 140. Saa hii tumepanda tumefika 136. This coming year I'm challenging my principals. We must make Kiabonyuru at least 200. Tuanze kupanda pole. Usivyo? Yeah. So I'm challenging you, whatever issues you have. Endiba tumeongea, there is a problem there. Endiba and Mecheo are having some challenges which I cannot understand. But I am going there personally due to slow students
Wewe ukipata grade 10 unapata watoto 9. Honestly, 9. Si hapo iko maneno. So zile shule mimi naangalia sana ni Mbio Mecheo na Endiba. Na tulidiscuss na chairman hapa, if it is possible, because people are financially challenged, lipa shule, peana shule hata kama ni 200,000. Ambia watoto, ambia wazazi, peleka watoto. Ni uniform tu peke yake, peleka watoto. So that we understand the capacity of that school. Was it infrastructure? Is it lack of students? Is it financially, are the parents financially down, so that we start understanding them? Endiba is right in town. It should be having at least 300-400 students. Mecheo has enough space. Nimeweka Kigorogo ntwabegete borehole, or it has been having challenges. Iliweka borehole hapo, maji bado kuna issues. Maybe ndio hiyo, I don't know. Manga Girls, much as you don't have water, we are planning to bring a borehole there. Abana balibaya tigeko gaenda roche. Yeah, through the national government. Yeah, bana county. Kuna njia tunafanya through the national government because water was devolved. But there is a way tunapenya, tunaomba Lake Victoria, Manani wanakuja wanatujengea maji hapo. Alafu ile inapita, community inapata. So thank you so much the stakeholders. Watoto hawa niliwapata. Another day nilikuwa natoka hapo nikapata watoto wengi sana hapa chini. Walking. I said, abana banga ibaru bonsi. Wana wako kanaba ya kabisa. Kwenda wako rumwana utalikunywa maru. Unaweza ona ule mtoto hata ukiangalia hawa. So ndio nikasimama wakanielezea, nikakuja nikapigia ule manager yao. Why is that man? Ule mtu mwenye kofia. Nasikia you are graduating soon, When are you graduating? Mid next month. Hao watoto wana graduate. Then kuna admission nyingine April. Si ndio? Sasa leo huyu amenisomesha ile vitu wanafanya. Graphic design. Graphic design ni hizi. Kudesign hii kitu tu. Alafu na print. Imagine hii wana design peke yake. Online jobs application, how to apply jobs online, vitu kama hizo. Content creation. Content creation ni gani? Unajitapu kidance namna hii alafu unaweka sijui namna gani hiyo. Mambo ya computer skills and basic finance. Imagine basic finance management. What is a spreadsheet, debit, credit. Iga bana wamanya wamejituma hapa. They are going to graduate. From there now, tulisema, after that now, when you release them now, we take another batch. Ambaye huyu atanipatia nafasi za NYS. Nafasi 200. Abachi umwe wende gapi? Ngibona bana wangu na koraga ya wao koraga. Honestly, look at these kids. I'm very proud of them. Mukigraduate mimi naonulia mbuzi ngapi? Ama kuna wengine wakuli mbuzi bare ng'ombe. Yeah? Dume. Yeah. Watoto wetu wasome. So I am extremely happy at the progress. Yetare, there is a problem ya wifi. Yetare ngajaro kuchipu. Be what? You wanna be what? We have somebody is coming from ICT in the next 1 week kuangalia hiyo wifi ya Yetare. You can imagine this will kuna wifi sasa. Oh yeah, there was a problem. Kama kuna wifi, alafu wao wanajenga hub. 7 million tumeweka kwa hub so that wale vijana wa Yetare na wao wakue kama hawa. In fact, this thing is supposed to be in every ward. It's supposed to be in every ward. Only that resources are meager, but we will push. So, mimi nataka kuwashukuru sana. Asanteni. Any problems, my office is open. Mwisho, mambo ya security mulisikia DC amesema hapa. Nataka kuwashukuru sana. Hapa kama sio ng'ombe inaibiwa moja mbili, I don't think we have issues bwana commissioner. Hiyo tu.
Mambo ya one term, two term hiyo waachia mimi. Hiyo ni yangu. Usijiingize kwa nini yangu. Mimi nitajipanga na hiyo one term, two term. Usijiingize. Wewe enda fanya kazi yako, fanya masomo. Hii ingine tutanyoroshana na hawa watu. Asanteni sana. Sababu ya mvua, wacha tu, we just list quickly. AIC Yetai 12,000, again 2B 84,000, Indiba Technical 44, around 64, Enginda 44, around secondary 224,000, Itumbe 192, Eginga 32, Kiawanyo Girls 132,000, Kineni Mixed 64, Magura 72, Benyanya SDA 444,000, Mugusi Secondary School 108, Mutoguto 32,000, Munguri High School 348, Sicha Secondary 116, Nyamiranga 64, Nyanguge 32, Nyanzungo Boys 400,000, Onsando Girls 64, Igoko 104, Cargo Girls 68, Gonza 460, Nyaronde 32, Nyakwerema 68, Viego 88, Raitigo 56, Mathias Mulumba 84, Kahawa St. Patrick's 76, Nyandochevere 108, Omonayo 136, Omonono 8, Bana Baburte 8,000, St. Thomas More Chebingombe 108, Tindereti Secondary 60, Mecheo 60, okay, 60,000, okay. Then colleges now, Ekirubugitai 76,000, Ekirubugitai Technical and Vocational 64, Burabu TTC iko pande hii 432, Keroka Technical Institute 156, Nyamuange Technical 28, Burabu Technical Institute 8,000 iko wapi? Oh, Burabu TTC, okay. Expert Yomo Driving wetu hapa 32,000, Berlin's huyu wa pikipiki 768,000, Branton's Tech School of Technology 116, and Muongori Vocational Training 32,000. So that is the breakdown, and I think Bwana